Naam, mwanafunzi wa darasa la sita au la saba, na kusalimu tena, ujambo? Nami pia sijambo. Leo tutapitia baadhi ya maswali ya KCPE kuhusu ile kazi ambayo tumekuwa tukifanya, ambayo ni kazi ya nomino, kazi ya aina za maneno, nomino, vivumishi, viwakilishi, sauti na silabi, na nyakati mbalimbali na kukanusha kwake. Kwa hivyo hapa kuna maswali matano tutafanya pamoja kama mifano, alafu kuna maswali 10 ambayo nitakuachia mwanafunzi. Kwa hivyo nakuomba umakinike, tuandamane pamoja hadi tamati. Swali la kwanza ninasema, swali la mwaka 2016 nambari 20 ninasema neno samani. Mwaka 2019 swali la 24 nasema ni sentensi ipi iliyo katika hali timilifu? Ni sentensi ipi iliyo katika hali timilifu? Mwanafunzi, hapa nimekukolezea viambishi vya wakati. Na nyakati hizi kuna viambishi vyake katika hali ya kukubali na pia katika hali ya kukanusha. Kwa hivyo mwanafunzi ukiulizwa kuhusu nyakati, usiegemee tu upande wa kukubali bali pia kukanusha. Kwa hivyo viambishi vya kukubali na pia vya kukanusha. Kwa mfano a, maji hayapiti hapa siku hizi. Kwa hivyo hayapiti ni kukanusha. Kukubali ni kwamba ama kuyakinisha. Mwanafunzi, kuyakinisha ni kukubali. Kuyakinisha ni hivi, magari yanapita hapa siku hizi. Kwa hivyo na ni wakati uliopo na ukanushwa na unamalizia na kiambishi ambacho hakiko na sauti i, hayapiti. Kwa hivyo tumeona huo ni wakati uliopo. Kiangalia ba, mwanafunzi, nasema mitaro hiyo haijachimbwa vyema. Naam, hapa kiambishi ni ja na sentensi hii katika hali ya kukanusha. Kwa hivyo kuyakinisha ama kukubali, unasema mitaro hiyo imechimbwa vyema. Kwa hivyo tumeona me na ja ni viambishi vya wakati timilifu ama hali timilifu, na hapa jibu ni ba. Kiangalia cha, mwanafunzi, nguo yake haikuoshwa ipasavyo. Kwa hivyo tumeona kuu ni kiambishi cha wakati uliopita katika hali ya kukanusha. Kikubali unasema nguo yake ilioshwa ipasavyo. Kwa hivyo ni wakati uliopita huo. Da, wimbo hautaimbishwa na kiongozi. Ta, ni wakati uliopita. Kwa hivyo ni hali ya kukanusha. Ukikubali unasema wimbo utaimbishwa na kiongozi. Huo ni wakati ujao. Na kuna nyakati nyinginezo kama uliopo usiodhirika, hali mazoea, hali tegemezi na nyinginezo. Swali la pili, mwaka 2018, swali la 16, nasema onyesha neno lenye silabi 8. Mwanafunzi, silabi ni mapigo ama matamshi ama vitamkwa. Kwa hivyo silabi ambazo umeulizwa ni 8 katika neno hilo. Kiangalia a, mwanafunzi, nimekukolezea ndipo uweze kuona vizuri. A inasema li lo a ngu li wa. Kihesabu unapata 7. Ba i li fya tu ka. Ukihesabu silabi hizo ni 5. Cha ni li m vu ti a. Hizo ni 6. Da
Waliosomeshana. Hizo ni nane. Kwa hivyo jibu ni da ambayo iko na silabi nane. Swali la tatu, mwaka 2018, swali la 24 linasema chagua kukanusha kwa Masha ameosha nguo ikatakata. Kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo sentensi hii iko katika hali ya kukubali. Kwa hivyo hapa tunakataa vitenzi, ama tunakanusha vitenzi. Hapa kuna kitenzi osha na kitenzi takata. Vitenzi ni vitendo ama viarifa. Kwa hivyo tunakanusha vyote, osha na takata. Kwa hivyo wanafunzi, ukikanusha vitenzi viwili unatumia kiunganishi wala. Tutaangalia viunganishi tukifika hiyo aina ya neno. Hivyo hapa unasema Masha me inakanushwa na ja. Hivyo Masha hajaosha nguo wala haijatakata. Nimekuandikia hapa. Masha hajaosha nguo wala haijatakata. Swali la 4. Mwaka 2018, swali la 30, chagua sentensi yenye nomino dhania. Mwanafunzi, tuliangalia aina za nomino, tukaona kuna dhania, kuna nomino za kitenzi jina, kuna nomino pekee, kuna nomino ambata, kuna nomino za wingi, nomino za makundi au jamii, nomino za udogo ama tadunishi, nomino za ukubwa ama takuzi, na nomino aina mbalimbali. Kwa hivyo, mwanafunzi hapa unaulizwa ni aina gani ya nomino ambayo ni dhania. Nomino ni majina. Kwa hivyo nimekuelezea hizo nomino katika sentensi hizi. Kuna kinara alizungumzia darasa. Kinara ni nomino ya kawaida. Darasa ni nomino ya kawaida. Ba, mkulima ni nomino. Mkulima huyu amemfuga bata mzinga. Hivyo mkulima nomino ya kawaida na bata mzinga nomino ambata. Bata, uongeze mzinga, unapata bata mzinga. Cha, wavu huo una mashimo makubwa. Wavu ni nomino kawaida. Mashimo ni nomino kawaida vile vile katika wingi. Hivyo da, kimya kilitawala alipoingia hapo. Kimya ni nomino. Nomino ambayo ni dhania. Kwa hivyo, da ndilo jibu. Ni sentensi ambayo iko na nomino dhania. Tulisema dhania ni nomino ambayo hauwezi ukaiona wala kuishika. Lakini unaweza ukahisi na ukadhani kuwa hipo. Tukapeana mifano hapo. Kwa hivyo, kuna kimya, kuna chuki, upepo, Mungu, malaika, njaa. Hizo zote ni nomino ambazo ni dhania, uwezo ukaziona wala kuzigusa, lakini unaweza ukazihisi na ukaamini kuwa ziko ama ukadhani kuwa ziko. Swali la tano ama la mwisho katika mifano na mwaka 2017 nambari ya 17 inasema neno kiliundiwa ina silabi ngapi. Kwa hivyo tulisema silabi ni mapigo au matamshi. Hapa tunaona ki, li, u, ndi, wa. Kihesabu utapata ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Neno kiliundiwa na silabi tano. Kwa hivyo mwanafunzi utafuata mifano hiyo, ufanye maswali haya kumi ambayo nimekupatia. Swali la kwanza nasema, chagua ukanusho wa maembe yalitiwa kapuni ya kaiva. Kwa hivyo, unaangalia wakati uliotumika ni li na wakati uliopita. Kwa hivyo angalia kiambishi chake cha kukanusha. Na hapa tunakanusha vitenzi vyote viwili, kutiwa na kuiva. Kwa hivyo tunatumia kiunganishi wala. Utaandika ukanusho wa sentensi hiyo. Swali la pili, chagua jibu lenye sauti siguna pekee. Pekee yani pekee yake. Usichanganye siguna na guna, uwe ni siguna pekee yake. Asiguna ni sauti ambayo si nzito. Na kumbuka mwanafunzi ndikupatia tukasema ya kwamba chuki haina
tamani shuleni, sisi tutaenda kusoma fasihi pekee. Hizo ndio sauti siguna, ni mifano ya sauti siguna hiyo ch, na hiyo hiyo chu katika chuki, aina hiyo h, tamani hiyo th, shuleni hiyo sh, sisi hiyo s, tutaenda hiyo t, kusoma hapo kuna k, fasihi kuna f, pekee kuna p. Ni mifano ya sauti siguna ama sauti nyepesi. Hivyo utaangalia hizo mahali ziko, hilo ndilo jibu. Swali la tatu, nasema hivi, neno lililopigiwa mstari ni, kwa hivyo hapa kuna maneno katika sentensi, na kuna neno ambalo ni kadhaa ama kadha limepigiwa mstari. Mwanafunzi unaulizwa utaje ama useme ama uandike ni aina gani ya neno. Tumepitia tu aina tatu za neno, za maneno ambazo ni nomino, vivumishi na viwakilishi. Tukasema nomino ni majina. Pia tukasema vivumishi ni vya majina, lazima majina yaweko ndipo yavumishwe. Na tukasema kiwakilishi kinasimamia nomino, nomino haipo. Kwa hivyo utaangalia nyuma ya kadha, je, kuna nomino? Kama ipo basi ni kivumishi, kama hakuna ni kiwakilishi. Alafu swali la nne, kukanusha kwa mtumbwi ambao ulinunuliwa umeanza safari ni? Mwanafunzi, kukanusha kwa, au kanusha vitenzi vyote, unakanusha ili maana ipatikane. Kwa hivyo utaangalia wakati uliotumika ambao kiambishi chake ni me, wakati timilifu, na hili sentensi hiyo ni hapo peke yake utakuwa umekanusha vizuri. Swali la tano, neno mkwajuni lina silabi ngapi? Kwa hivyo utahesabu vile tumehesabu hapo katika mifano na upate idadi ya silabi ni ngapi. Swali la sita, kukanusha kwa nyungu iliyonunuliwa iliuzwa tena. Hapa pia unakanusha tu sehemu ambayo itakuwa na maana. Kwa hivyo naangalia kiambishi ambacho kimetumika cha wakati. Nimekuelezea hapo li ni wakati uliopita. Kwa hivyo utaangalia ni kiambishi gani utatumia ukikanusha ili sentensi hiyo ilete maana. Swali la saba, chagua neno ambalo limetumia silabi changamano. Tumejua silabi ni mapigo. A kuna mbuga, ba kuna kitu, ta cha kuna zi, wa da kuna utulivu. Kwa hivyo umeulizwa uchague neno ambalo lina silabi changamano ama silabi zake kuna nyingine ambazo ni changamano. Changamano, mwanafunzi, ni silabi inayoundwa na konsonanti zaidi ya moja na irabu moja. Kwa hivyo hapo najua utapata. Nambari ya nane, ni kundi lipi lenye sauti guna pekee? Guna ni sauti nzito peke yake, usichanganye na siguna. Kwa hivyo mwanafunzi hapo utakumbuka zile sauti siguna, mahali unaziona uziondoe, na pia utaweza kupata guna. Nilikupatia pia mifano michache ya sauti guna. Nambari ya tisa, mwanafunzi, chagua kiwakilishi katika sentensi hii. Wao hucheka hadi wakalia. Kwa hivyo umeulizwa uchague kiwakilishi. Kiwakilishi neno ambalo linasimamia nomino. Nomino huwa haipo. Kwa hivyo utaangalia neno lipi ni kiwakilishi ama neno lipi ambalo linasimamia nomino ambayo haiko ama haijatajwa. Nambari ya kumi na ya mwisho, mwanafunzi, chagua sentensi iliyo katika wakati uliopo usiodhirika. Nimekukolezea viambishi vya nyakati hapa. Mimi hupika chakula. Huu utajiuliza ni kiambishi cha wakati gani. Alafu ba, mimi nimepika chakula. Me ni kiambishi cha wakati gani. Cha, mimi ninapika chakula. Na ni kiambishi cha wakati upi. Alafu da, mimi napika chakula. Hapo kuna a, utajiuliza ni kiambishi cha wakati upi. Kwa hivyo ukipata kile ambacho kina wakati uliopo usiodhirika, utakuwa umepata jibu. Kwa hivyo kufikia hapo, hayo maswali uyafanye vizuri na uwasilishe daftari lako ili lisahihishwe. Na wakati ujao, na kutayarisha tu mwanafunzi, tutaangalia ngeli.
tutaangalia ngeli 12 na kuna ngeli ibuka pia na tutaenda ngeli baada ya ngeli tukijua ngeli ni nini na kila ngeli ina mambo gani na mifano ya nomino katika hiyo ngeli na matumizi yake katika sarufi. Kwa hivyo hadi wakati mwingine nakutakia kila laheri.